Yanafuata sasa ni maonyesho ya ndege za majeshi ya ulinzi. Leo hii tukiletewa na jeshi letu la wanaanga. Angani Mheshimiwa Rais, ni ndege aina ya Tukano zikiwa katika left echelon formation zikivusha moshi mweupe angani, ishara ya usalama wa anga letu. Mheshimiwa Rais, zitafuata sasa ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya the Tiger F5. Ndege ambazo zina uwezo wa kuruka kwa kasi na zina uwezo wa kuporomosha makombora mbalimbali kuharibu kabisa vyombo vya adui angani, almaarufu air assault. Ishara angani tunaweza kuziona ndege hizo Mheshimiwa Rais zikiwa katika 5-ship-V formation, ndege aina ya F5. Leo hii zikipita taratibu Mheshimiwa Rais, kila moja ikichukua mkondo wake kuweza kutuletea maonyesho ya manuva hapa angani, kila ndege ikiwa kivyake. Onyesho la kwanza Mheshimiwa Rais, ndege itatuletea onyesho lijulikanalo kama 4-point roll. Onyesho ambalo Mheshimiwa Rais rubani atapaa na ndege kwa kasi kisha kuweza kuigeuza ndege degree 90 mara 4 kukamilisha degree 360 na kurejesha wima ndege kupaa pasipo kubadilisha mkondo. Kisha ndege ya pili Mheshimiwa Rais itatuletea onyesho ambalo rubani ataweza kuinua ndege takriban degree 45 huku akitupa mizunguko ya kushoto na kupaa juu kabisa. Kisha ndege ya tatu Mheshimiwa Rais itatuletea onyesho vertical roll ambalo rubani atapaa na ndege ikiwa imeinuliwa pua lake degree takriban 60 kupaa juu kama tunavyotazama angani. Anainua ndege kwa umaridadi kutupa mara ya pili, ya tatu na ya nne. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Ndege ya pili Mheshimiwa Rais, onyesho aileron roll kama tunavyoshuhudia angani. Anainua ndege kwa umaridadi na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka. Tumpe pia makofi rubani huyo tafadhali. Onyesho la tatu Mheshimiwa Rais, rubani kutuletea vertical roll, rubani kupaa juu kama tunavyoshuhudia kutupa mizunguko ya kushoto kwa umaridadi kabisa. Kisha Mheshimiwa Rais, itafuata tena ndege aina ya the Tiger F5 ikituletea onyesho aileron roll, kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto kwa umaridadi kabisa. Mheshimiwa Rais, ndege aina ya F5 itarudi tena kama tunavyoshuhudia angani kutuletea onyesho 4-point roll, kupaa juu kabisa kutuletea mizunguko tena kwa umaridadi kama tunavyoshuhudia hivi sasa. Ndege aina ya Tukano ikirudi kwa mara ya pili Mheshimiwa Rais kutuletea onyesho vertical split, onyesho ambalo marubani hawa watakuja wakiwa kwa pamoja kisha kila mmoja ataweza kuchukua mkondo wake kwa umaridadi kama tunavyoshuhudia angani. Ndege hizi zinapokuja huku zikivusha moshi mweupe angani kwa umaridadi kabisa wakiwa wanapaa kwa pamoja kama vile wanajeshi huweza kufanya kazi kwa pamoja kwa umaridadi kabisa kama tunavyoshuhudia angani, kisha kila mmoja kuweza kuchukua mkondo wake kama vile tunavyoshuhudia hivi sasa angani. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Mheshimiwa Rais, itarudi tena ndege aina ya the Tiger F5 kutuletea onyesho ama ndege hii kutuonyesha jinsi inavyopaa kwa kasi. Na kasi hii Mheshimiwa Rais, ndege hii huweza kuacha sauti yake mbali. Hiyo ndio sababu ndege hii unapoiona basi huwa tayari imekwisha pita. Angani tunamuona rubani akija kwa umaridadi kabisa kupaa kwa kasi huku akiacha nyuma sauti kuu almaarufu Sound of Freedom. Angani Mheshimiwa Rais, hivi sasa kutufungia maonyesho haya ni ndege speciali aina ya helikopta ikiwa ni Puma, ndege iliyo na uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu. Leo hii ikibeba bango linalosema Happy Madaraka 2024. Tumpe makofi rubani huyu pamoja na marubani wenzake kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Nimpishe mwenzangu Sajen Misango Mbaye aweze kukamilisha vipindi vya kijeshi. Asante sana Mheshimiwa Rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Niweze kuwashukuru waliofanikisha makala haya
Brigadier Elijah Ndegwa Gateri, Brigadier Samuel Kimani, Colonel Oede, Major Charles Obuong, Major Matthew Lorot Ingolan, Defense Forces Sergeant Major, Warrant Officer 1, Elijah Nick Aspro Koranga, Kenya Army Sergeant Major, Warrant Officer 1, Joel Murage, Kenya Air Force Sergeant Major, Warrant Officer 1, Dennis Namunyu Oletalengo, na bila kumsahau, Naval Sergeant Major, Warrant Officer 1, Bwana Haji Omar, niweze kuwashukuru wenzangu, tulioweza kujumuika nao, Sergeant George Kisuya, Corporal Masi Atieno Chitai, Senior Private Julinas Kiti Jefwa, jina langu ni Sergeant Misango Mbae, nikiweza kuwarejesha moja kwa moja, hadi kwake Bwana Mike Gitone, aweze kuendelea na ratiba ya siku. Kwako Gitone. Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, tunaingia kwenye kipindi cha gwaridi la maskauti wa kike na wa kiume, Girl Guides, pamoja na St. John Ambulance. Kutupambia gwaride hii Mheshimiwa Rais ni bendi mseto, bendi kutoka shule yetu ya Friends School Kamusinga, pamoja na shule ya kitaifa ya wasichana ya Lugulu. Wako chini ya himaya za Drum Major Mary Anyango kutoka Lugulu na Fortune Okaya kutoka Kamusinga. Bendi, tupe burudani. Gwaride la maskauti wa kike na wa kiume wakiingia uwanjani ili kuweza kutoa heshima zao kwa Mheshimiwa Rais. Ikiwa ni makala ya 61 sherehe ya Madaraka, kauli mbiu kilimo lishe bora. Bendi yetu siku ya leo Mheshimiwa Rais ni bendi mseto, kutoka kwa shule yetu ya Friends School Kamusinga, shule iliyobuniwa mwaka 1956. Na ni shule inayotambulika katika masuala ya michezo ya kuigiza kitaifa. Ni washindi wa mwaka 2023, mwaka 2024. Wanashirikiana na shule yetu ya kitaifa ya wasichana ya Lugulu, shule iliyobuniwa mwaka 1969. Ni moja wapo ya shule za wasichana inayotambulika kitaifa. Wanachukua nafasi zao sasa Mheshimiwa Rais. Karibu. Mwahali kutaja hapa kwamba mlezi wa maskauti wetu ni Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, rais wetu. Muungano ambao ni muungano